Uvuvi wa samaki ni kati ya njia muhimu ambazo binadamu anatumia kujikimu kimaisha ulimwenguni kote. Tangu jadi uvuvi wa samaki katika nchi ya Kenya umekuwa ukitekelezwa katika bahari Hindi, mito na maziwa mbalimbali. Jambo la kutia moyo ni kwamba jamii nyingi sasa zimetambua umuhimu wa uvuvi na ufugaji wa samaki. Leo hii zaidi ya Wakenya milioni moja hutegemea uvuvi wa samaki. Kwa muda mrefu mbuga ya wanyama ya Ziwa Bogoria iliyoko kaskazini mwa bonde la Ufa imejulikana kwa vivutio mbalimbali vya kitalii. Lakini mradi mpya zaidi katika mbuga hii ni ukulima wa samaki unaotekelezwa kando ya mto Emsos. Mradi huu ni mfano mzuri kwa sababu unahusisha jamii ya Waturgen na muhimu zaidi shule ya msingi ya Emsos. Bwana Toritich, mwenyekiti wa mradi huu, anaeleza jinsi ambavyo walianzisha mradi wenyewe. Mimi ni mwenyekiti wa mradi huu wa kufuka samaki. Mradi huu ulianzishwa mwaka wa 2002. Lengo lenyewe kuanzisha mradi huu ilikuwa kuona kwamba hali ya kuishi katika jamii hii imeinuliwa. Baada ya vijana kuona kwamba jamii hii walikuwa wanategemea tu ng'ombe. Ng'ombe haikuwa na wati hawa mapato ya kutosha kwa sababu ilikuwa imeambukizwa ugonjwa wa wanagana, kwa sababu sehemu hii kuna mbungo wengi. Kwa hivyo tukaona kama vijana ni vizuri kuyatumia yale rasilimali ambazo tuko nazo kuanzisha mradi ambao hataweza kuwasumbua hawa, lakini itakuwa ni rahisi. Tuliona kwamba kutumia rasilimali hii ya kutumia maji ili kusalisha mapato kwa jamii hii. Kwa hivyo tulifikiria kuanzisha ufukaji wa samaki. Baada ya kuanzisha mradi huu wa samaki, tuliona kwamba ni vizuri pia tukutane pamoja kama kikundi, kwa sababu mtu mmoja hangeweza kuanzisha mradi yeye mwenyewe. Tukaona kwamba tukutane pamoja ili tuweze kuwapata watu wengine ambao wanaweza kutusaidia. Na tuliweza kuongea na watu wa WWF, na hao ndio walitusaidia kutuletea watoto wa samaki, na tukakuja tumefuka. Kufikia sasa tuko na vitimbwi 6, na tumeona kwamba baada ya kuanzisha mradi huu tumeona hali ya kuishi kwa jamii hii. Tumeona watu sasa wamesha kaa vizuri. Watu wakati wa kiangazi watu walikuwa hawapati kabisa chakula ambacho wangeweza kuwafanya mili zao iwe ngumu, kwa sababu watu wanatumia maziwa, lakini wakati wa kiangazi hawezi kupata maziwa. Kwa hivyo wakati huu watu wanatumia samaki. Vijana pia wamepata mapato wao wenyewe, na jamii pia wameanza kuwafuka samaki kwa minajili ya kujiendeleza na mradi huu. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba mradi huu tungependa iendeleshwe kabisa kwa mashirika kama vile shule, na shule sasa tayari wamechenga kitimbu kimoja, na tunaona kwamba tunataka kuyasambaza habari hii kwa watu wote ambao wako wanaweza kuanzisha mradi huu wa samaki. Ili kutekeleza ukulima wa samaki kwa njia mwafaka, wakulima hawana budi kujifunza na kuzingatia vipengele muhimu. Katika kutayarisha kidimbwi cha samaki ni lazima kutafuta ardhi ya kutosha, mfano wa tambarare ambayo imeinama. Tena lazima maji yapatikane hapo karibu. Kabla ya kwanza kuchimba kidimbwi, inastahili uchukue vipimo mbalimbali, na mara nyingi itategemea ukubwa ambao wewe mwenyewe unataka. Lakini kwa kawaida vipimo vya nje huwa na upana wa mita 7.5 na urefu wa mita 12.25. Baada ya kupimwa, uchimbaji wa kidimbwi huanza. Sehemu ya juu ya kidimbwi, yani maji yanapoingilia, huchimbwa kwa urefu wa sentimita 80, na ile ya chini maji yanapotokea sentimita 120.
Kuingia na kutoka kwa maji katika kidimbwi ni muhimu, kwani huhakikishia samaki wanapata maji na hewa safi ya oxygen. Ili kutunza na kulinda kidimbwi, inalazimu kuzungusha ua. Hii huzuia uharibifu na usumbufu kutoka kwa wanyama na vile vile binadamu. Pia nyasi hupandwa katika kuto za vidimbwi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Wakiwa wadogo, samaki huhitaji lishe bora na mara nyingi hula majani yanayoanza kuchipuza. Kwa hivyo ni muhimu kurutubisha vidimbwi ili mimea iote. Kufanikisha hali hii, mbolea aina ya DAP ama hata kinyezi cha kuku hutumika. Samaki wanapofika miezi miwili hupewa chakula kama vile mahindi na mchele wa kusagwa, majani na maganda ya viazi vitamu, mabaki ya mboga na vyakula vinginevyo. Baada ya miezi sita, samaki aina hii ya tilapia huwa wamekomaa tayari kuvunwa na kuuzwa. Kufikia wakati huu, tilapia huwa na urefu wa sentimita 15 hadi 20 na uzito wa gramu 400 hadi 500. Samaki huharibika haraka sana, kwa hivyo huhitaji kuhifadhiwa kwenye barafu. Ukosefu wa stima hapa Emsos umefanya wakulima kutoweza kutumia friji kuhifadhi samaki. Kwa hivyo hutumia njia nyingine. Huarifu wakaji mapema ili wajue siku ambayo samaki watavunwa. Hii huwapatia nafasi nzuri wenyeji kujitayarisha kifedha na kurahisisha ununuzi wa samaki. Samaki wakubwa hapa huuzwa kwa shilingi 30 hadi 45. Samaki huhitaji mazingira mazuri kila wakati. Kwa hivyo baada ya miezi 6 hadi 7 ni lazima mkulima atoe maji yote kwenye kidimbwi pamoja na samaki wenyewe. Ufugaji huanza upya kwa kuleta samaki wadogo na kujaza maji kwenye kidimbwi. Faida za mradi huu zimedhihirika wazi. Wakaaji sasa wanajihusisha na kufuga, kuuza na kula samaki. Kwa hivyo vitendo vya uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti, uchomaji makaa na uindaji wa wanyama pori vimepungua sana hapa Emsos. Wito sasa ni kwa jamii nyinginezo. Zinastahili kujifunza na kuiga mfano huu. Jambo la kutilia manani zaidi ni kwamba hali ya baadaye ya mradi huu wa samaki na wakaji wa Emsos kwa jumla inategemea hali nzuri ya mto wenyewe. Kwa hivyo ni lazima tutunze vyanzo vya mito yetu. Tunahitajika tujiepushe zaidi na ukataji wa miti na badala yake tupande miti mingi, haswa ile ya kienyeji ambayo inakuwa vizuri hapa. Kwa mfano acacia, mianzi yani bamboo, nyasi aina ya mikindu yani papyrus na miti mingineyo.